Wewe usikuje bwana. Hii imeenda. Hapo ni mbaya. Hapo ni mbaya boss. Hapo ni mbaya bwana. Sisi nikuambia ona. Ona. Ona sasa. Pikipiki imemtangulia. Na hiyo ni kichwa? Labda hii nafikiria ni mgongo. Mimi huyu mtu leo akienda na maji nilikuwa hapa. Nikamuona akiingia kwa maji na akienda. Sasa jamaa mmoja rafiki yetu hapa ameenda akatafuta mpaka ampata, akamkimbiza. Saizi tunataka mtu atolewe kwa maji. Ashaonekana hajatolewa. Na badala kutolewa askari amerudi kuchapa watu. Kweli ni dhambi gani watu wamefanya ndio achapwe? That's my question. Hiyo sheria iko wapi? Unachukua fimbo unachapa kila mtu na watu wanalilia mtu wao atolewe kwa maji. Ameshapatikana, si hajapatikana, hajatolewa. So hiyo ndio swali yangu. Kwa hivyo naomba tusaidiwe ili daraja itengenezwe. Watu wetu wameenda wengi na maji. Saidi more than 10 kihesabu. Hivi kazi hii tunaweza kupoteza mmoja wetu katika mto wa Maravima Bridge ambaye aliweza kusongwa na mafuriko ya maji asubuhi mida ya saa 3:30, ambao ukiangalia katika upande wangu wa kulia hapo ndio wakati wa Maralienda wamekusanyika ili kuweza kuangalia mtukio. Na tulikuwa tunahimiza serikali ya kaunti, national government kaunti, waweze kuja kutusaidia, kwa maana sio picha nzuri ili inapokaa katika maji. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba aidha pia watu wa Red Cross waweze kuja kutusaidia na pia kusaidia kujenga hili daraja la Mararipa, kwa sababu ni fupi na imekuwa imesababisha vifo vingi sana wakati huu wa mvua.